Hey, okay, guys. Welcome back, guys, to another episode of The Awesome. Yeah, yeah. Marakatu. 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 Turn over. Shit. So guys, today we are going to do another video of Truth or Dare. Kio na this guy amekasana bila kuja kuita mimi. Mimi bora umejamaza. Mimi nakuanga, mimi nakuanga. Hawa nakuanga. Huyo anakuanga mweusi unamwona. Sijui kama namuona. Yeah. So guys, ni just the same way mtu atuliza Truth or Dare tunachagua katafanya. Yeah, if you are new to this channel, make sure you subscribe. Like, comment, and turn on post notification so that you can be notified when you upload a video. Yeah. So enjoy and share. So naenda kwanza. Sasa mumekata. Unda anaanza. Anza na dea, chagua mtu. Nipe nani? Dea mtu. Wewe ndo unachagua. Tumesema sio. Sasa achagua mtu, sasa atasema. Yaani uchague tu mwenye anapiga mlo. I don't know. Viewers wanajua hivyo lakini mnajua the real wako pending as in I can't just choose pending hiyo tabia tulikataa. Sasa si nimekuchagua ume insist ni sawa. Chagua tu yenyewe. Ndio hii anyamaze tu sasa nika anyamwa na ni chakalia watu kwa sababu ya mtakuwa na mtu. Kikamba. Nataka ajue nyewe for real. Nataka tu niimbie worship. Worship moja yote. Hata si yote, nusu tu. Worship moja at least. Imba worship moja. Leo nimewaleta. Twende mbele ya yeye. Nimewaleta mbele ya Mungu. So please guys manze, anatumia worship. So mu subscribe. So like simnaniambia wimbo ama? Wewe ndo unaimba. Imba mimi si drunk worship song. Imba yoyote. Imba yoyote. Worship, worry kwa worship. I just feel like praising God. I just feel like. Simnipe wimbo just drunk worship. Simnipe wimbo just drunk worship basi. Moja tu niambie tu. Imagine sendangi church. Yuhayawe. Narekelemo. Just comment their sweet voice. Imagine if you had imba. Lakini lazima aimbe. Lazima aimbe today. Mimi nataka worship. Like give me this. I don't know yet what. Mag.
Wewe nataka umpige kofi. Hapana, umenipea mimi dea, mimi ndo nafanya dea. Mimi ndo nafanya dea. Sawa, opposite. Amina, as in leo na feel tu kusikia mtu akilia as in. Truth basi kuna fununu. Nasema nitumia ni youth. Ni zadi mwako ni kweli. Fununu. Si ukweli. Imagine ni ukweli mnachua. Kama tu kweli. Sasa unaniuliza kitu unajua. Si ukweli. Nini? Njane huku nani? Yaani uliandika demo yako, aliandika demo yako. Yuko ka, yuko ka. Lakini kenyo kifanya siku wabu. Cheki mwache upuzi, unaona? Hapa tunabiana ngarial. Manze hawa se wana create kitu haiko. Mimia disijua uni nani niliwatulia na muna. Staki hadi kujua juu sasa. Like which ni we si nini hakuna sijai. Ati mimi ni hakuna. Zume sema. Sawa sijai. Sawa sijai. Mimi najua. Mimi ni hakuna ni wewe bra. Sawa mimi ninauliza. Nauliza nani? Acha nijue. Yeah, to the there. Hadi. Dea. Ataka urombo sasa huyu. Wewe unajua kama some guy. Hadi hakuna mtu anapita. Waleno na. Simama. Simama. A few moments later. Thank you, man. Yan Bendova. Pretend unafikiria sisi tunaangalia hapa la chanza. Eh, nishaanza. Wewe rada. Hii shida yako. Wewe. Mama miaka. Wewe kinde. Alafu nawaza kama baba yako ananyaka soup. Mama niko ndio ninakusumbua. Ni kufikia kanchi. Unachapa ni tupe mogismi. Mbeka present. Waenda na banga. Sasa tunarudi tu hivyo.
kondomu ya madevu. Hei, ule ule mlevi. Haa, huko bishi yangu. Mina, atuwa jume. Mina, anza, anza, chagua. Najega nini? Sisi nalaneza video. Hei, huko kuna wanafura madevu. Sukari, karibu, natakuja. Shaji. Hei, baba, ulepana siku ipala. Nani? Wewe, sasa unawachagua mtu. Nimesha chagua tu mtoni dea. Nacheki kutoka hapa. Maka pali. Mbapala mbili gita black. Nako tuisha dea, the last one. The crazy necklace. The crazy steps. Mimi ni mjinga, mimi ni mjinga, mimi ni mjinga. Jenye ni mjinga. Mbaka pale, narudi. Kazi sisi ndani mkosa punguza hiyo njia. Basi ya kutoka ile gari ya blue, gari ya blue. Hadi kwa hii school van. Eh, hadi kwa hii school van. Unashika school van, unakimbia, mimi ni mjinga, mimi ni mjinga. Ukishout, ukishout na nguvu kama fala. Eh. Toa nguvu. Sasa sitoe nguvu. Sije kutoa. Atulia, atulia. Sije kutoa. Tosh. Tebo anza kutoa bro. Anza kuroa? Eh. Eh, toa nguo. Yako. Ah, wewe simbio, simshatoa wala acha hizo. Ah, kimbia. Mimi ni. Yeye ni mjinga, yeye. Yeye ni mjinga. Zawi. Una kimbia mara tatu. Mara tatu. Mara tatu. Tena urudi. Yeye ni mjinga. Ah, mara tatu. Atakupangua. Acha ke rudi aje kwa kamera baba wewe ni mjinga wewe ni mjinga so guys how have you there there yake awesome ake awesome awesome aje mnafanya ni bra oh yeah bra yeah bra ah lazima ni twang ah ni twang Nitoa. Twen. Bas ni twen. Sawa. Ni wewe ndo unafanya mara unauliza. Unauliza chagua. Sawa. Hai wa idea. Ajugu. Hadi simuulizi ndo wewe. Idea. Ni idea. Ndio true. Ni true idea. Ndio true idea. Ni true idea. Ni true idea kwa hiyo ni true. Hadi true. Idea. Kwenda kwenda. This is the time you fucked up. This is truth. Truth. Ask the truth. Ask the truth. Sam sijali, msijali. So acha niende niwaambie truth. Haya. When last did you do sex? Hivyo tu. Nidanganye. Tutoe, toa ni nini unaficha? Risasi, niko na giveaway by the way, but acha kwanza aongee. Last. Atirasi. Last three. Kwani leo ni nini mbana nini? Nini ama wewe? Nini ama sisi? Ah wewe jibu swali usinikee. Eh, atakuruka. Eh? Eh, tukoi kwa spice. Na mimi najua. Ah sema. Na nani? Na nani? Naambia tu jina. Tumiku. Ndio eh. Atiwa anaitwa nani wa sema sio jina obvious watu wengi wako naye sema kwani wewe ni Brianna kwani unaandika nini ongea Brianna bidu demi tika shingi text wait nikuulize mbona unataka demi yangu unga skia mimi nilijua jana sija alikuwa anajua sidi kafu juzi shit uze mzali DM tunaongea hapa app alikudiema achana na kanjugu ati niacha nimege ati achana na kanjugu alinikura lakini okay anasema kasema sema ni nani Ivan wow na ilikuwa lini namjua na a jamaa amesema jina acha ilikuwa lini gani ah sina najua si huyo lini tuko date kwa Mimi December mimi sijaingia computer ngode. Ah, so ilikuwa 31st day nikiingia. Mimi 31st alikuwa ocha, acha tu. Ndio. Sasa si ni bonus. Alikuwa ocha, utaskiu bango. Niko na yeye huku tu asema nini? Si ni bonus. Ah, alikuwa ocha nini? Chris ndo alikuwa ocha. Oh, Chris ndo alikuwa. Eh, alikuwa ocha. Chris alikuwa ngaocha. 25th, 26th, 27th, 28th. Oh, umeka ocha di unaka. Eh, Yvonne. Lini December 31st. Mm-hmm. Sasa hatukujui Yvonne. Hamjui. Tutakuanika. Look at the next video. Yeah. Look at the next video ndakuanika personally Jay Zilstar. Boom.
Ameshafika, acha tuone. Abuju. Abuju buju. Fana kam toi, fana kam toi. Kam toto. Alafu mfanyie hivi. Turgeju. Mfanyie hivi. Boom boom boom. Social distancing. Ah. Au zic că vin cu story. Ruga, ruga. Ruga. Tu ruge. Sabas, abu jibu jibu. Alafu vida ni nini? Vida ni YouTube. YouTube, utajicheki hapo. So subscribe, enda na hiyo ni gift. Wewe ni gift, wewe gift. Bye. Abu jibu jibu. Abu jibu jibu. Oh, I done it. I done it. Imekuwa ikiulizwa na watu wengi mabibi wengi wanauliza. Wanauliza. Wacha kufanya ujinga kwenda huko. Tiki na juke ndani. Nye. Manze, viwa acheni kudhink hivyo. Think. Acheni kudhink. Okay. Anakufunza. As in, according to me, I know what I'm doing. So, shut. Oh, manze. Ouch. Ouch nini jamaa? Sawa, sawa. Manze, manje ku think hivyo. Sina out to. We are just friends, YouTubers. Mae, tuna eh? Sina friends too. Friends we love to. We love to do what? We love to use this. So toy kitu onyesha watu. Sawa. Sasa sani onyesha watu. Exactly. Yeah, yeah. Giveaway. Giveaway. Giveaway by the way. Na si uliniambia nisitoe kwa vida saa chukua. Giveaway. Ish. Niangu alive. Yeah. You have your answer. Wale ina sijaishika. You have your answer. Yeah, about to go. Hey, sawa bae. Manze, okay. This is what you are thinking. Ni ball game. Oya. Sulilo kota kwa barabara. Praise God, praise God. This is Mr. Berry, ndio? Yeah, ni hizo hapa. So please avoid, manze, avoid those things. Yeah, okay, so ni bwana mwokozi wa maisha yetu. So please, mimi zi, we are just friends now. Amazing for you. Na pia yeye is in coffee. I want you to be. Siko na mogile. Hata kuja. Mogile na kutenda. Ati na kuru. After video mnaona reaction. So Manzi okay nzi. Yamaza. Yaani turn yako. Mimi. It's your turn.
Ni truth sindo? Eh, alors on fanya. Wewe ulifanya nini before this? Before this thing kakimbia huko. Unajua fanya nini? Mimi nifanya nini? Ya gani? Ideas. Chukue kwa nilikata corona umeenda ile nilikata kuonyesha nataka uchukue nilikata umwenye ile Jimmy makumi hiyo hiyo ni zako check hiyo ni yako hiyo na yeye hiyo ni deal unipenda pia huyo hiyo ni kama ndo unalipea ni feel pia ndo nafaa kuwa like piga Jimmy ngo dokinde sasa mimi sasa ninakupigia hapo ndo una why my dear piga Jimmy ngo dokinde hiyo unipiga ngo dokinde smart ngo smart check kaka hivi mfanye kazi kwa coffee niache sawa eh pigie unanipiga ngo to Nisa. Zimeingia nimesikia uchungu, amenicha papa nikasikia uchungu huko lakini. Sasa. So, mimi napewa dia sio? Simejindu. Eh, una pewa. Sana pia mzee wote. Sana tamko. Anachagua mzee wote, sawa. Wewe, there. Nataka uende. Nacheki uma. Ukuvudua raka unge kosha mkatizi. Eh, pia huyu nakumbuka sister kwa kinini? Akipanda amka kimbia umwambie subscribe channel ila kitu akiai angalia huyu kasi hivyo manze ni coffee tunakupiga hiyo tu ni nini bado jaenda so let's go shit Subscribe. Nimesimamisha kumwambia a subscribe mama kumwambia nishashaiye. Ushaikojoa. Eh. Kwani ukojoa?
Chupu unaingiza kitu ndani ama unakojoa kwa ndo ama kwa ama flying toilet au kupupu na Stanley. Alikuwa hapa alichukua chupa ya green akakojoa kaza kupewa watu. Bana kunywa. Na ukakunywa. Ah mimi alini. Wewe ni kunywa. Chukua. Una dignity. Ona tu umevaa green ka hiyo chupa cheki. Lakini najua. Eh. Ah, wewe ni. Eh. Alikojoa ya chupa. Ah, mimi siku. Alikojoa. Na nikana dio picha. Sawa. Kuna kinabuisha wewe. Azinasikia kukojoa. Anasikia kukojoa. Azinasikia story. Wewe simalize kwako. Oh ni kwangu. Sasa ni truth. Mwisho tena mkubwa. Ni pia mkubwa. Ni pia TV. Oh ni pia dia. Sorry na pia truth. Sasa. Ndio sasa. Mr. Peter. Oh ndio ade. Nimekunini sana. Unapitia kwa kipindi cha party unapata makondo mapoko meza. Lubricate.
This is kwa mbovu, this is kwa mama daughter hapo juu. Big big. This is kutoboka. Eh, alafu kuna ndo unanijua. Kumbe unajua. Sikia. Je experiment. Sasa. Na ndo unanipea, weke kitu kwa mfuko. So guys, manze. Thank you for watching. Wewe drama chenye kwa endelea. Thanks for watching this video. Make sure you subscribe, you comment and you share. Yeah, post notification. So yeah, share this video on your status. Yeah, we are on stories. Yeah, everywhere. Yeah, we are on our Njia to 2K subscribers. So please, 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 please share. On Telegram, on Telegram. Yeah, alafu. Tuko Telegram, mnaruka. Matako, eh. Alafu, if you are the first viewer, just comment there. Just comment there. Giveaway. Kuna giveaway. If you are the first kuna viewer, awesome. Comment. Eh, yeah, pia awesome. Na please, pia kuna mashati, ika unaweza fika bei ni only 1K. Only 1K. Ni za melos. Negotiable, negotiable. Eh, uta negotiate. The list tunaweza ongea ni 9 so. Tunajua tuna print wana finesse. Eh, unaweza naona melos. Melos. So please, please, please. Yangu inakaa, yangu ni nimefua. Yangu simefua. Kabisa tu. So please. Follow us on Instagram. Chanze huko. At j_vida.254. Mugire MJ. Nini sinyanga. Sawa. j_zista ule mse kama kawa kama dawa 911 j_zista pia left and na ben. Njugu kwanza leo nimepost mwenye mlike. Eh, hadi mimi nimepost, hadi mimi nimepost the baddest. Hadi mimi nimepost. Gen. Miss your post. So man say okay, shout out. Chana ilikuwa nuwele ze siku ya Manika. Indo nini ya maashi sasa. Kiti ya maashi. Ifuka wuna ituwa ashi. Wepia wapia watisha kwenye wame. Tulia wate wanyo. Tulia nambie. Okay, relax nikuambie. Mimi napeana according to what nime plan. So mimi yangu nime ya maashi kuna fede dashi. Well, Fede Dashi ndo niko nao kwa akili sasa hivi mwenye ameniambia nini. So Fede Dashi every Wednesday, every Thursday, mu comment maashi. Sasa Manika alikuwa jana. Manika si ni wewe. Sasa niseme Nika. Sema Nika. Ah, unaweza sema Nika. At umoja Nika, Umoja Nikra. Umoja. Lakini on Wednesday ndo itakuwa Manika. Wewe ni wa nani? Wewe pia na shout out. Oh, kuna huu YNZ. YNZ, kabisa, YNZ. Huu mwenye ameweka pembe hivi. YNZ, mimi yake iko na pembe. Manuprit. YNZ underscore. Manuprit, ako shule. Ako edi. Manuprit. Manuprit, ako shule yao. Huyo muende mumfollow. Kuna Rafis Raf. Rafis Raf, manze. Poleni. Rafis Raf. Ameka nini, kidiamond mahali. Manze Rafis Raf poleni. Manze na tukona ni saa tu. By the way, IG account yetu. IG account. Hey, the awesome. Go follow it. Na muende mu follow GOD Entertainment 254. Subscribe kwa subscribe kwa YouTube GOD Entertainment. So with that, manze, adi what? Adios. I love you.